Naam, karibu tena, tunaendelea na baadhi ya vidokezo huku tukisubiri yale ambayo yanaendelea nje studio. Ni kwamba wahisani wametakiwa kujitokeza na kusaidia wanajamii wasiojiweza kusomesha wanao ili kujenga kizazi kijacho chenye uwezo na maendeleo. Wadau wa sekta elimu wamewataka wenye uwezo kaunti ya Kakamega kuwasaidia wanafunzi ambao wamelazimika kukatiza masomo kwa kukosa karo na mahitaji mengine. Wahisani wamejitokeza kusaidia familia moja eneo hilo ambalo limeathirika pakubwa baada ya wazazi kupata maradhi ya akili na kushindwa kwa kimu kimaisha. Wazazi wengi maisha yao ni ya ufukara, na mara kwa mara watoto huwa wanakosa vifaa vya shule, na sisi huwa tunajaribu kusaidia lakini uwezo wetu ni kidogo. Kwa hivyo tukipata mashirika mengine mengi ambayo inaweza ingilia kusaidia wanafunzi kama hawa hapa shuleni, najua viwango vya elimu sehemu hii vitainuka kidogo. Hii ni kazi ya mikono ya Mungu tu. Kwa sababu mahali mtoto nimeng'ang'ana naye mpaka mahali amefika, akinawashukuru kabisa. Na naombea Mungu aweze kuwapea tu nguvu kabisa, msaidie mpaka hata wengine. Tuko hapa kama wazazi na tutamshika mkono hadi pale penye Mungu atamwezesha afike kimasomo na kile ambacho atataka kuwa, tutamsaidia, tutamshika mkono. Na tunaomba wale mtu yeyote yule anaweza saidia kwa njia moja au nyingine, hata aseme ajitolee kusaidia kununulia familia shopping hata 1,000, 2,000 kila mwezi.